Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safari Salama na Marekebo kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tunaji tena na mada yetu nyingine pendwa kabisa mpya, historia ya bandari ya Dar es Salaam. Tuko na mtaalamu wetu, mwalimu wetu, mtaalamu wa masuala ya usafirishaji, atazungumzia historia ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa wale ambao hawajui historia ya bandari ya Dar es Salaam, basi ni vyema ukasikiza kipindi hiki ukaangalia kuweza kujifunza historia kamili ya bandari ya Dar es Salaam. Karibu ndugu mtazamaji, uendelee na kipindi chetu. Asante. Habari wapendwa watazamaji wa kipindi chetu. Nafurahi tena tumekutana katika kipindi hiki. Kwa majina naitwa Eliusta Credo Haule, ndiye mtaalamu wa masuala ya usafirishaji hasa hasa katika upande wa bahari, lakini pia ni baharia. Na siku ya leo niliona ni vyema sana Watanzania na watu ambao wanapenda kufahamu sekta ya usafirishaji waifahamu vema historia ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia historia ya bandari ya Dar es Salaam ambayo imejikita katika vipande sita. Ukiongelea bandari ya Dar es Salaam, ni bandari ambayo ni ya kipekee sana. Ukianzia katika historia yake, katika utendaji wake wa kazi, lakini katika nafasi ambayo bandari ya Dar es Salaam inayo katika uchumi wa kimataifa. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kuangalia historia hii. Kwanza kabisa tutaangalia bandari ya Dar es Salaam kabla ya karne ya 19. Je, bandari ya Dar es Salaam ilikuwaje? Lakini pia tutakuja tutaangalia bandari ya Dar es Salaam katika karne ya 19. Hiki ni kipindi cha miaka 1862, kipindi cha sultani, wale wa sultani kutoka Zanzibar. Lakini baada ya hapo tutakuja tutaangalia kipindi cha tatu, kipindi cha karne ya 20. Mwanzoni kabisa wa karne ya 20 kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yalifanyika katika sekta ya usafirishaji, ambao enzizo tulikuwa ni chini ya Ujerumani. Lakini kipindi cha nne tutakuja tutaangalia bandari baada ya vita ya kwanza ya dunia. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yalikuwa yamefanyika katika hii sekta ya usafirishaji baada ya vita vya kwanza vya dunia. Lakini pia tutakuja tutaangalia namba tano, baada ya uhuru wa Tanganyika pia kulikuwa kuna mabadiliko ambayo bandari ya Dar es Salaam ilipitia. Na baada ya kipande cha sita tutakuja tutaangalia maboresho mbalimbali ambayo serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya katika bandari ya Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba hii bandari inabaki kuwa bandari bora ambayo inakuwa na ushindani kimataifa, lakini pia inakuwa na ushindani katika sekta ya usafirishaji ukilinganisha na bandari nyingine ambazo ziko katika ukanda wa bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi ina bandari nyingi sana. Kuna bandari mbili ambako ziko Kenya, kuna bandari ya Mombasa, kuna bandari ya Lamu. Lakini pia Msumbiji tuna bandari. Kuna bandari ya Beira na bandari nyingine nyingi. Kwa je, maboresho gani serikali ya Tanzania inakuwa inafanya kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inabaki kuwa katika hali ya ushindani katika biashara za kimataifa, lakini inabaki kuwa katika hali ya ushindani ukikompea na hizi bandari nyingine ambazo zinaizunguka bandari ya Dar es Salaam. Tukianza na kipande cha kwanza cha kabla ya karne ya 19. Kabla ya karne ya 19, eneo la Dar es Salaam lilikuwa ni kijiji kidogo cha wavuvi ambacho kilijulikana kwa jina la Mzizima. Mzizima ilikuwa ni kijiji ambacho walikuwa wanakaa watu wenye jamii ya uvuvi wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi. Lakini ilikuwa pia hiki kijiji kilikuwa ni sehemu ya mtandao wa biashara ya pwani ya Afrika Mashariki. Yaani ukiongelea kwamba mtandao wa pwani ya biashara ya pwani ya Afrika Mashariki, unaongelea mbadilishano wa vitu kati ya nchi na nchi. Enzizo kulikuwa kupo chini ya tawala, kulikuwa ni kati ya tawala hii na tawala nyingine. Lakini pia bandari ya Bagamoyo, ambayo bandari hii ya Bagamoyo iko kaskazini mwa Dar es Salaam, ndio ilikuwa ni bandari kuu kwa miaka ya karne ya 19. Na ukija kwenye karne ya 19, ukija mwaka 1862, kulikuwa kuna Sultan Majid bin Said ambaye alikuwa ni kutokea Zanzibar. Huyu sultani alikuja kuanzisha mji wa Dar es Salaam, na alikuwa na kusudi la kuanzisha mji wa Dar es Salaam. Alitaka Dar es Salaam iwe na bandari ambayo itakuwa mbadala wa Bagamoyo. Bagamoyo ilikuwa ni bandari kuu, lakini kulikuwa kuna kuzidiwa kwa utoaji huduma. Ndivyo huyu Sultan Majid bin Said akaona kwamba ni vema
kuanzisha bandari nyingine. Hapo ndipo ambapo bandari ya Dar es Salaam ilipoanza. Mji ulianza kukua kwa kasi kutokana na biashara za pembe za ndovu na utumwa. Ukiangalia katika ramani, biashara ya utumwa na biashara ya pembe za ndovu alikuwa inafika kwanza bandari ya Dar es Salaam, ndipo iende Zanzibar, ambapo Zanzibar pale kulikuwa kuna soko la watumwa, watu wanasafirishwa mbele zaidi. Kwa hiyo ilikuwa pia ilipelekea mji wa Dar es Salaam kukua kutoka kuwa kijiji cha Mzizima na baadaye kuanza kupata umaarufu kuwa jiji la Dar es Salaam, ambaye ilibebwa zaidi na kazi za bandari. Lakini pia Wajerumani walikuja kuvutiwa sana na hii bandari ambayo mwanzoni ilianzishwa na Waarabu. Kwa hiyo wakaja kuamua kulichukua eneo la Tanzania bara mwaka 1887. Kwa mwaka 1837 Wajerumani waliona kwamba eneo la bandari ambao hii ni bandari Dar es Salaam imewavutia sana. Kwa hiyo wakataka wakaongea na Mwarabu, Mwarabu akawaachia Wajerumani hili eneo mwaka 1887. Lakini pia ukija katika sehemu ya tatu ya historia ya bandari ya Dar es Salaam, unakuja kuongelea mwanzoni mwa karne ya 20 ambapo Wajerumani walianza kujenga rasmi bandari ya kisasa ya Dar es Salaam. Unavyosema bandari ya Dar es Salaam imeanza kujengwa rasmi mwaka 1907. Kwa ukiangalia katika bandari ambazo ziko katika mwambao wa bahari ya Hindi au katika ukanda wa bahari ya Hindi, hii ni bandari ya kwanza kujengwa. Ninasema ya kwanza kwa sababu bandari ya Mombasa imejengwa mwaka 1912. Imekuja kujengwa baada ya bandari ya Dar es Salaam. Ukiongelea bandari ya Lamu ambayo iko Mombasa, nayo imejengwa mwaka 2012. Lakini pia ukija ukiangalia bandari ya Beira, ambayo hii tunasema Beira yenyewe iko Msumbiji, imekuja kujengwa mwishoni zaidi mwaka 1977. Kwa tunaona jinsi gani ambavyo bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni ya kipekee kuanzia katika historia yake. Lakini pia ukija kuangalia Wajerumani walichukua mji wa Dar es Salaam kuwa kama mji mkuu katika biashara zao au katika uongozi wao hapa Afrika Mashariki yote. Maana ukiangalia Wajerumani wengi walijikita Dar es Salaam. Kuna sehemu nyingi ambazo Mjerumani alikuwa akitawala. Hata Uganda walitawaliwa na Wajerumani, lakini alikuja kuweka kitovu kwa Dar es Salaam, na ndio maana akaamua kuboresha hii bandari katika karne ya 20 ili iweze kumsaidia kufanya biashara zake mbalimbali, kusafirisha vitu mbalimbali kutoka Tanganyika kuelekea katika bara lao. Lakini pia tunakuja tuangalia sehemu ya 4, tunaona kwamba baada ya vita vya kwanza vya dunia. Vita vya kwanza vya dunia vilikuwa vina mabadiliko makubwa sana katika sekta ya usafirishaji, lakini pia katika uchumi, lakini pia katika hata maisha ya watu. Na hivyo bandari ya Dar es Salaam haikuachwa nyuma, nayo ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vilipitiwa na haya mabadiliko. Kwa baada ya vita vya kwanza vya dunia, Tanganyika ikawa chini ya utawala wa Uingereza, sio Mjerumani tena. Kwa Mwingereza alivyokuja kuitawala Tanganyika, naye akaendelea kuibolesha hii bandari ya Dar es Salaam. Tunaona mwaka 1977 kulikuwa kuna ujenzi wa gati namba 1 ambao ipo katika Dar es Salaam Port, imejengwa mwaka 1977 na Waingereza. Na baada ya hapo kulikuwa kuna ujenzi wa gati ya pili, lakini kitovu kabisa kilikuwa ni baada ya vita vya kwanza vya dunia, ambapo Mwingereza aliona achukue nafasi ya kuipanua bandari ya Dar es Salaam ili na yeye aweze kufanya biashara zake mbalimbali. Kwa bandari ya Dar es Salaam ikaja kuwa ni bandari kuu ya Tanganyika, ambayo ilichangia ujenzi na kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla. Lakini ukija katika sehemu ya 5, tunaongelea upanuzi au bandari ya Dar es Salaam baada ya uhuru. Nchi yetu tunafahamu ilipata uhuru mwaka 1961. Kwa hiyo baada ya kupata uhuru, bandari ya Dar es Salaam ikawa ni bandari kuu ya nchi huru ya Tanzania. Kwa hiyo bandari ambayo ilikuwa ni kuu, ni kweli tunaona kwamba kuna bandari ya Mtwara, ni kweli tunaona hata Zanzibar kuna bandari, lakini bandari ambayo ilikuwa ni kuu, ambayo unaweza ukaizungumzia kwa namba 1 katika kukuza uchumi wa nchi, ilikuwa ni bandari ya Dar es Salaam.
Kwa baada ya uhuru, serikali ikajikita sana katika kuboresha huduma, katika kuboresha vifaa mbalimbali, lakini katika kuitanua bandari ili iweze kukidhi viwango vya kusafirisha mizigo ya kimataifa. Kwa sababu kiongelea bandari ya Dar es Salaam inasafirisha mizigo ya ndani ya nchi ambao wanatumia Watanzania wenyewe, lakini inasafirisha mizigo ambayo inatumika nje ya nchi. Kuna nchi ambazo hazina bandari. Nchi ambayo haina bandari ikitaka kupokea vitu kutoka nchi nyingine itahitaji nchi ambayo ni ya jirani yenye bandari. Kwa mfano nchi kama Kongo anahitaji bandari ya Dar es Salaam. Nchi kama Zambia, kama Zimbabwe anahitaji hii bandari. Na ni kweli, unaweza akasema kuna mbadala, anaweza akatumia bandari nyingine kama bandari ya Beira iliyopo Msumbiji, lakini sasa bandari ya Beira iliyopo Msumbiji haikupata nafasi ya kuboreshwa vyema kama ambavyo bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa. Kwa maana unaona hata leo bado kuna mizigo mingi sana ya nchi ambazo hazina bandari zinatumia bandari ya Dar es Salaam. Na je, kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba pengine kwa nini kama Kongo, kwa sababu ukiangalia katika ramani ya Afrika, Kongo imekaa katika sehemu ambapo anaweza akaagiza mizigo kutoka kupitia bandari, bahari nyingine ya huku ambayo ni bahari ya Atlantic Ocean. Ukiangalia bara la Afrika, upande wa kulia tupo na Indian Ocean, lakini upande wa kushoto tuko na Atlantic Ocean. Sasa unakuta nchi kama Kongo ipo katikati, itumie njia gani? Lakini unaona kwamba Kongo inapenda kutumia bandari ya Dar es Salaam kifuatia na mageuzi ya kiuchumi kutoka katika mataifa yaliyoendelea. Uchumi umegeuka. Uchumi wa miaka ya karibuni tunaona kwamba bara la Asia na Ulaya wanazalisha vitu vingi. Nchi kama China, nchi kama Japani ni nchi ambazo zina viwanda, ni nchi ambazo zina watu wengi. Kwa hiyo wanazalisha vitu vingi ambavyo vinakuja vinatumika. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa watu ambao wanatoka Kongo au wanatoka Zambia kuagiza mzigo kutoka tuseme Asia ambako kuna China, Japan au lakini pia kutoka Ulaya kupitia hii bandari ya Dar es Salaam ambayo iko katika bahari ya Hindi. Lakini alikuwa na uwezo wa kusema tumie bandari nyingine ambazo ziko katika Atlantic Ocean. Lakini je, itakuwaje? Ukija ukiangalia vizuri, gharama ya kutumia inakuwa ni kubwa, kwa sababu ikiwa kama ni Kongo anataka atumie bandari ya Atlantic Ocean, inatakiwa aende mpaka Durban, South Africa. Asa kufika mpaka Durban, South Africa, aizunguke ile yote, South Africa yote, ndipo arudi kuchukua mzigo, inakuwa ni kwenye upande wa uchumi tunasema anakuwa ametumia resources nyingi, yani anakuwa ametumia vitu vingi katika kitu ambacho kingeweza kusimplify. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam kijiografia imekaa kimkakati. Yaani bandari ya Dar es Salaam iko katika eneo la kimkakati katika kunufaisha wananchi wake, lakini pia katika kunufaisha nchi za jirani. Lakini pia tukiongelea swala la bandari ya Dar es Salaam baada ya uhuru, tunakuja tunaangalia na ujenzi wa reli. Kuna reli ambazo zinaunganisha Kongo, Zambia na Zimbabwe. Mizigo inavyotoka katika bandari ya Dar es Salaam, kuna baadhi ya mizigo inasafirishwa kwa njia ya reli. Kwa hii bandari ilikuja kufanya maboresho ya kuangalia jinsi gani ambapo wanaweza wakaboresha pia reli. Kwa reli ilivyokuja kuboreshwa, maanake ufanisi wa usafirishaji wa mizigo kwenda katika nchi kama Kongo au katika nchi kama Zambia uliboreshwa pia zaidi. Kwa sababu ukija ukiangalia katika kupima utendaji au ufanisi wa bandari, vitu vikubwa ambavyo unaangalia ni je, bandari inaweza ikahudumia mizigo kiasi gani ambao katika kwa ujazo. Lakini pia unaweza ukaangalia bandari inaweza ikahudumia meli ngapi. Meli kubwa, maana ukubwa wa meli, kwa mfano kama meli zenye JRT kubwa, ni meli ambazo zitaweza kuleta uchumi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ikiwa kama bandari inaweza kusevu meli ambazo ni kubwa, zina JRT kubwa, maanake uchumi pia utainuka. Kwa ukija kuangalia kuboresha pia swala la reli, ilikuwa ni moja kati ya jambo kubwa ambalo serikali ya Tanzania iliona ilifanye baada ya uhuru ili kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia ukiangalia mwaka 2004 kulikuwa kuna ujenzi wa gati namba 3. Ujenzi huu ulianza ni muda mrefu kidogo, lakini ilipofika mwaka 2004 ujenzi ulikamilika.
Na ikumbukwe kuwa gati ya kwanza ilijengwa kipindi cha ukoloni. Gati ya pili ya bandari ya Dar es Salaam ikaja kujengwa mwaka 1977. Gati ya tatu ikaja kujengwa mwaka 2004. Na ukija ukiongelea katika mageuzi makubwa sana ya kuboresha bandari ya Dar es Salaam yanakuja kuongelewa mwaka 2013, ambapo katika huu mwaka serikali ya Tanzania iliweka kipaumbele na iliweka bajeti kubwa sana kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inaboreshwa. Tunapoongelea kuboresha bandari ya Dar es Salaam ni kuangalia kuongeza kina cha bahari. Wale ambao wamesoma mambo ya utengenezaji wa meli inakuwa imechongoka chini. Inakuwa imechongoka hivi chini kidogo. Na ile kuchongoka kwake inakuwa ni sababu ili kwamba uweze kwenda kupasua maji, na kuna sababu nyingi ambazo ile muundo wa meli unakuwa umekaa hivyo. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kuongeza kina cha bahari ni jinsi ambavyo utaweza bandari yako kuhudumia meli kubwa. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya dredging process, ndio kunakuwa kuna zile meli maalum sana ambazo kwa sisi hapa Tanzania sidhani kama tunamiliki hizo meli. Kuna meli ambazo nchi wanamiliki, kwa mfano kama South Africa pale wana chuo kinachohusiana na mambo ya dredging, lakini pia wana mitambo mbalimbali ya kufanya dredging. Dredging ni kuongeza kina cha bahari ili kuhakikisha kwamba meli kubwa zinaweza kuingia katika ile bandari, kwa sababu meli kubwa zikisema zilazimishe kuingia katika bandari ambayo ina kina kidogo zitakuwa grounded, yani zinaweza zikakwama kwenye mchanga au zinaweza zikashindwa kufanya operation kama ambavyo imetakiwa. Lakini ukiachana kuongeza kina cha bahari, lakini pia kuna kuongeza kwa mifumo ya tehama imekuwa imeboreshwa sana. Ukiangalia vitu vingi, mtu anaweza akaangalia leo akatrack meli yake iko sehemu gani, akaangalia performance, ni kwa sababu ya mfumo ya tehama pia imeboreshwa sana katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia ukija kuangalia kitu kingine ambacho bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa kwa miaka ya karibuni, unakuja kuongelea masuala ya miundombinu mingi imeboreshwa, cranes nyingi zimeongezwa, lakini pia kuna skana mbalimbali ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba mizigo yote inakuwa ni salama, kwa sababu bandari ni sehemu ambapo biashara za kimataifa zinafanyika. Lakini bandari kama haitotumika vizuri, lazima kutakuwa kuna uingizaji wa magendo. Na serikali ya Tanzania, ili kuepusha uingizaji wa magendo, uingizaji wa vitu ambavyo vinaweza vikawa ni hatari kwa wananchi au hatari kwa sehemu zinakoenda, kuna skana. Kwa nchi ya Tanzania kupitia serikali yake imeweza kuleta skana mbalimbali katika bandari ya Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba kitu kinachoingia ni kitu ambacho hakina madhara kwa jamii wala kwa mtu yoyote anayeenda kukitumia. Lakini ukisema uangalie mbali na historia ya bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam yenyewe ina nafasi kubwa sana kiuchumi. Ninapoongelea uchumi, ninaongelea katika uchumi wa mtu binafsi, ninaongelea uchumi wa ngazi ya taifa, na ninaongelea uchumi wa kimataifa. Bandari ya Dar es Salaam inashika sehemu hizi zote. Kwa sababu gani? Bandari ya Dar es Salaam imewaajiri vijana wengi sana. Vijana wenye elimu wameajiriwa, lakini vijana pia ambao hawana elimu wameajiriwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Na ukiangalia pia ambao hawana elimu wanabeba mizigo, kuna shughuli ambazo za ulinzi, za kusafisha bandari, wanaajiliwa pale. Kwa ukiangalia uchumi wa mtu mmoja mmoja unainuliwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Ukija ukiangalia uchumi ngazi ya taifa, nchi yetu ina mapato mengi ya taifa, yani ina sehemu nyingi za kupata mapato yake. Lakini ukitaja katika mapato makuu ya kupata fedha za wingi, huwezi ukaacha kuisema bandari ya Dar es Salaam. Kwa bandari ya Dar es Salaam pia inagusa moja kwa moja uchumi wa taifa. Na katika sehemu ya tatu, bandari ya Dar es Salaam inagusa uchumi wa kimataifa, ni kwa sababu tunasafirisha mizigo ya watu wengine. Ni kwa sababu ukiongelea soko la bidhaa kutoka bara la Asia au katika kutoka bara la Ulaya, unaongelea moja kwa moja jinsi gani ambapo bandari ya Dar es Salaam inaweza ikasafirisha hiyo mizigo. Kwa sababu kama bandari ya Dar es Salaam haipo, yani tujaribu kuona kwamba bandari ya Dar es Salaam leo haipo, maana yake hakutokuwa na kusafirisha mizigo ambayo inatoka katika bara la Asia au inayotoka katika Ulaya kwenda kwenye nchi kama Kongo, kwenda kwenye nchi kama Uganda, kwenda kwenye nchi kama Zambia, kwenda kwenye nchi kama Zimbabwe. Na muda mwingine kunaweza kuwa kuna mbadala labda kutumia bandari nyingine, lakini ni gharama.
Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam ina nafasi kubwa sana kiuchumi, hasa katika uchumi wa mtu mmoja, katika uchumi wa taifa, lakini katika uchumi wa kimataifa. Lakini pia ukiangalia bandari inaendelea kubadilika na kuboresha miundombinu yake, lakini inaenda kupunguza kodi na gharama zake. Ukiangalia kusafirisha mzigo katika bandari ya Dar es Salaam na mzigo ule ule ukasafirisha katika bandari ya Mombasa, kama wewe ni mfanyabiashara, jaribu kuangalia, utagundua kwamba kusafirisha mzigo kupitia bandari ya Dar es Salaam ni bei rahisi zaidi kuliko mzigo ule ule kwenda kusafirisha katika bandari ya Mombasa. Kwa bandari ya Dar es Salaam ambao hii inakuwa ni chini ya Wizara ya Uchukuzi kwa sasa, imekuwa ikifanya maboresho mara kwa mara kuhakikisha kwamba hii soko la kimataifa la kitaifa halitupiti. Ushindani wetu katika ulinganishi wa bandari za sehemu nyingine ambazo ziko katika mwambao wa bahari ya Hindi, tunaangalia pia gharama. Bandari ya Dar es Salaam ina gharama ya chini sana katika kusafirisha mzigo, lakini hata pia katika kuihudumia meli. Bandari ya Dar es Salaam ni kweli ina gharama, lakini gharama zake ni za chini ukilinganisha na gharama za sehemu nyingine. Kwa tunaangalia baada ya serikali, baada ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2024, kuna mabadiliko mengi makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika sana. Miundombinu katika bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa ili kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inapata ushindani zaidi au inaweza kuwa na ushindani katika soko la kimataifa la usafirishaji wa mizigo, lakini pia inaweza kuwa kivutio cha utalii, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam imekaa kiupekee. Ukiangalia kama bandari ya Zanzibar pale kuna bandari, na mimi kwa sababu ni baharia nishaienda pale mara moja. Bandari ya pale unaona kuna ule ukuta ambao unakinga maji, umewekewa ukuta pale ili yale maji yenye upepo mkali yasiende kusumbua meli ambazo zinakuwa zimepaki pale kwa ajili ya kushusha mzigo. Lakini ukiangalia bandari yetu ni kama tu tulipendelewa. Bandari sisi imekaa sehemu ambapo hamna upepo mkali, hamna dhoruba. Ukienda kama bandari ndogo ambayo iko Pemba pale, ni bandari ndio na inashusha mizigo midogo, lakini moja ambayo ya complications ambao mabaharia wanaipata, ile bandari ni ngumu sana kwenda kupaki meli. Hata nadhani captain atakuja kuelezea, ile bandari inahitaji ufunge kamba zote sita, huku nafunga ili kae sawa. Lakini bandari yetu ni tulivu. Yaani ukiongelea bandari tulivu ambazo zipo katika ukanda wa bahari ya Hindi, huwezi kaacha kuiongelea Dar es Salaam, kwa sababu yenyewe imekaa sehemu ambapo imejificha, yani imeingia ndani kidogo. Ikiingia ndani kidogo, manake ule upepo mkali, dhoruba ile ambayo liko baharini haliipati. Kwa hiyo meli inakuwa ni rahisi kufanya maneuvering na kuja kupaki na kushusha mzigo wake vizuri. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ukiongelea bandari ya Dar es Salaam unaongea kitu cha pekee ambacho mimi nadhani ni sehemu ambapo ni kitovu cha uchumi wa Tanzania, lakini pia wa nchi jirani ambazo hazina bandari, kama nchi ya Kongo, kama nchi ya Zambia, lakini pia kama nchi ya Zimbabwe. Kwa bandari ya Dar es Salaam inaweza ikawa ina changamoto kadha wa kadha. Kwa mfano, kama kuna baadhi ya sehemu miundombinu bado haijaboreshwa, na kuna baadhi ya kipindi meli zinakuwa nyingi sana, hasa kipindi kama cha mwezi wa 12 ambapo watu wengi wanakuwa wana mizigo mingi ya kuagiza. Lakini wakati huo huo ukija katika soko la kimataifa, nchi kama China wanakuwa wanakamilisha mauzo yao ili wafunge mwaka ule mwaka wao. Wa China wanapokuja kufunga mwaka wanakuwa wanasitisha kufanya biashara. Kwa unakuta ili kukimbizana na mwenendo wa biashara, unakuta wafanyabiashara wengi wanaagiza mizigo, wafanyabiashara wengi wanapambana ili kile kipindi kabla China hawajafunga biashara zao, wao wameshatoa mizigo. Mimi nadhani kwamba katika kipindi kama hiki kuna msongamano mkubwa sana wa meli katika bandari ya Dar es Salaam. Na je, unajiuliza kwa nini kuna msongamano? Ni kwa sababu hela au gharama ya kusafirisha kupitia bandari ya Dar es Salaam ni nafuu kuliko kutumia bandari ya Mombasa. Na ndio maana unaona watu wa Kongo wengi, watu wa Uganda wengi wanatumia zaidi hii bandari kuliko bandari ya Mombasa. Kwa ni wakaribishe wote kuja kufanya utalii katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia kama utakuwa na maswali unaweza ukaweka katika sehemu hiyo ya comment hapo chini ukauliza,
na tutaendelea kujifunza sote pamoja na siku nyingine. Asanteni. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safari Salama na Merikebo kutoka Jorem Tatu Company. Nimetumaini sasa umejifunza jambo kubwa sana kuhusiana na historia ya bandari ya Dar es Salaam. Mchambuzi wetu, mwalimu wetu, mtaalamu ameweza kuelezea zaidi historia ilipotokea bandari ya Dar es Salaam na mpaka maboresho mbalimbali yaweza kufanyika. Na ni bandari moja ambayo inafanya vizuri sana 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 na tunaitegemea kwa mambo mbalimbali. Mtaalamu alipita sehemu mbalimbali akazungumzia maboresho, akazungumzia historia ya bandari kwamba ilikuwa inaitwa Mzizima, hizo Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima. Kwa sasa hivi inaitwa Dar es Salaam. Kwa hivyo tumejifunza mambo mengi sana na jinsi ya usafirishaji na kadhalika. Bandari ya Dar es Salaam ina wafanyakazi mbalimbali. Hatuwezi kuondoka kwenye kipindi chetu cha Safari Salama na Merikebo bila kushukuru maboresho hayo yamefanywa na wafanyakazi mbalimbali pia wa bandari ya Dar es Salaam na serikali kwa ujumla. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wengine waliopita kuifanya hii bandari ya Dar es Salaam kuwa bora na bora zaidi. Lakini upande mwingine pia tunashukuru wakurugenzi mbalimbali waweza kupita na waweza nalokuepo kwa sasa hivi kuweza kuisimamia bandari yetu Dar es Salaam kuwa bora na bora zaidi, lakini bila kusahau wafanyakazi mbalimbali na bila kusahau mapilot, harbor master waliopita na ambao wapo kwa sasa hivi, na bila kusahau mabaharia wenyewe wanaofanya kazi hizo bandarini katika operation mbalimbali za kisha meli zinaingia na meli zinatoka kwa usalama zaidi. Tunasema hatuna mengi kutoka kipindi chetu cha Safari Salama na Merikebo. Tunapenda kushukuru pia DMY Dar es Salaam Maritime Institute kwa mchango wao katika kipindi chetu, na bila kusahau Tasaki na ZMWA kuhakikisha kwamba vipindi vyetu vinakwenda hewani mara kwa mara. Hatuna mengi, ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company. Kumbuka ubonyeze subscribe na alama kengele.